Sasa vitabu vingine vitano aidha vinatengenezwa lakini haviweki kwenye mtandao. Na vitabu hivi ni vitabu vya bajeti lakini vitabu vya ripoti mbalimbali. Ripoti ya kila baada ya miezi mitatu, ripoti za kila nusu mwaka, ripoti ya mwisho wa mwaka. Sasa hizi ripoti kama zingewekwa wazi au kwa namna yote hivi vitabu vya bajeti vingewekwa wazi, vinasaidia kwa namna moja au namna nyingine kuhakikisha kwamba kuna uwajibikaji wa hali ya juu. Mimi kama nafahamu mipango kiasi fulani kwa ajili ya ujenzi wa daraja, ninaweza kwa namna moja au nyingine kuelewa kabisa kwamba kipaumbele cha serikali safari ni kitu fulani, lakini nina uwezo wa kuelewa kwamba hii ndio thamani, hii ndio kiasi cha fedha ambacho kimepangwa. Sasa ikitokea mkandarasi anafanya tofauti na pia wakaweka hata hiyo BOQ kwamba iwe wazi, mimi nikiona kuna kitu kinaenda kinyume naweza nikatoa taarifa. Kwa hiyo lazima tuelewe kwamba uwazi wa mfumo wa bajeti ni muhimu sana kwenye kusaidia uwajibikaji, na kusaidia uwajibikaji kwa muktadha wa kwamba unasaidia sana kudhibiti matumizi, unasaidia sana kuleta ufanisi wa matumizi ya fedha za umma na mwisho wa siku kupata huduma stahili kwa wananchi, na hiyo ndio inakuwa ni tija ya maendeleo ya kijamii kwa wananchi wa Tanzania. Labda kwa kifupi tu, ni kitu gani ambacho kipo kwenye utafiti wako ambacho labda Tanzania kwa kawaida wangeweza? Kwanza ushirikishwaji wa wananchi ni mdogo sana, sababu utafiti umejaribu kuangalia kwa kiwango gani mfumo wa bajeti kwa wazi, kwa kiwango gani wananchi wanashirikishwa, lakini kwa kiwango gani baadhi ya vyombo vya usimamizi kama bunge na ofisi ya mkaguzi mkuu wa serikali vinafanya majukumu yao. Kimsingi matokeo ya maeneo yote hayo yako yana changamoto. Unakuta kwamba ushirikishaji wa wananchi umepata alama 15. Kwa hiyo kwa wananchi hawashirikishwi kwa kiwango kikubwa. Na hii ni kwa sababu serikali kama serikali inatakiwa kuweka mfumo rasmi na kuwashirikisha hasa katika upangaji wa matumizi na ya bajeti kwa kila mwaka wa fedha, kwa namna ambavyo inatengeneza fursa kwa wananchi kuweza kushirikishwa. Lakini pia hata vyombo vya usimamizi, tumeona kabisa bunge inaonekana kuwa ni dhaifu kwenye kusimamia hasa utekelezaji wa bajeti. Hiyo ni changamoto ambayo inatakiwa kufanywa kazi kwa namna yoyote ile, kwa sababu bunge ni chombo muhimu sana kwa kusimamia serikali. Na bunge takapoisimamia serikali ndio tutaweza kuwa na matumizi mazuri, na mwisho wa siku huduma za serikali zinaweza huduma za jamii na mambo mbalimbali ambayo yanatija kwa ajili ya maendeleo yanaweza yakawa na ufanisi. Labda ni hatua gani za haraka zichukuliwe sasa ili kupambana na mambo kama hayo? Hatua za haraka za msingi, vitabu viweke wazi. Katika vitabu vinane ambao tumeona vitabu vitatu haviweki wazi, hasa kwa viwango vya njia ambayo imetumika, inabidi viweke wazi ili wananchi waweze kupata fursa ya kujua mambo gani yamo kwenye mpango wa bajeti, lakini serikali imetekeleza kwa kiwango gani. Lakini jambo la pili ni hivyo vitabu vinavyotolewa lazima viwe vina taarifa za msingi sana ambazo vinatakiwa kwa mujibu wa sheria na viwango vya kimataifa. Lakini jambo lingine ni serikali kutoa nafasi kwa kushirikisha wananchi katika mfumo mzima wa upangaji wa bajeti, katika mfumo mzima wa utekelezaji wa bajeti, katika mfumo mzima wa ukaguzi wa bajeti. Na jambo lingine la msingi sasa ni hivi vyombo, taasisi za usimamizi kuongeza uwezo wake wa kusimamia wa upangaji na usimamizi wa mfumo wa bajeti.